everyone, once again, welcome to our channel, and I'm so happy, super excited. Yani mpaka sometimes inashindwa niwape shukrani inatosha na aje, but anyway, thank you so much for always subscribing to my channel and always coming back. So today, pale kwa mtandao kumewaka. Kwa mtandao kumewaka, na niliwaambia lazima atakuwa nawaletea habari yoyote ambayo inaendelea kwa mtandao. So leo pale Facebook, Honorable Osoro ameweza kupost video pictures akiwa na Kasmuel. And now Kenyans are reacting. They're asking themselves, how comes Kasmuel anaenda kumingle na Honorable Osoro. So kwa hiyo picha unapoiangalia, I'm going to pin the pictures. Kasmuel wamecheka sana na Osoro. Alafu now the bad thing yenye Osoro amefanya, ame disconnect or ame disable comments. So there is someone here amechukua, ameuliza swali. Ndungu Nyoro ni blogger mwingine mkali sana, ameuliza Gen Z what? So Kenyans wame react. Who is the other guy? It's someone asking. So-called Gen Z leader and SYLVANUS Osoro MP Mugirango. Wa? Kumbe ni njaa tu. I know Kasmuel. Kasmuel wetu yawa. Mchezo ya town. Huyu ni afadhali kuliko Avieta Murara. Zaitan. Kazi kazini kanapelekwa kwa government. Osoro amenunua mtu tayari. Bure kabisa. Kumbafu. Kumbe Kasmuel alikuwa anakula tear gas kama strategy ya kupewa handout. Gen Z njaa. Hata Murara soon will meet owners of Jackie's opportunities. I just love this guy. Jina ndio ngumu kutype. Cloud chasers. Mchezo ya town. Bure kukamiamua kukula zake at Gen Z at triples. Next ni Murara Kibaso. Imeenda. Let me bank on Murara now, just the list seems to be sellouts. Everyone have a prize. Kutetea wa Kenya ni kazi ngumu sana. Wacha kijana ajisaidie. Anaambiwa achane na mambo ya kesho. Pesa isimawe. Murajesi huyu. Gen Z njaa, kila mtu akishipa hakuna kuspa. Kamenunuliwa. Let's wait and hear the story. Ametumiwa amkul. Orientation ni kidogo hapa. I could want to hear what the Gen Z MP has done in his constituency during his tenure. Huyu ni Gen Z, ni lost Gen. We, town turiki sana. So they shouldn't interact. Like seriously, you can meet, talk, love without making a deal. As the saying goes, everyone has a price tag. The elephant in the room is knowing that price is being able to meet. Gen Z peace, Gen Z dialogue, Gen Z daughter time, louder time, Gen Z Z. Handouts have ruined our cause. Everyone has a price tag. Hii imeenda. Kwa mtaa, shida ni njaa, hii imeenda. It's called running with the deers during the day and hunting with the hounds at night, mchezo ya town. Every man for himself and God for us. Kumbafu zangu. Huyu hataongea tena vile Sudi alizima Okanga. Huyu jamani hunga anatafuta. Remember, poverty is the enemy na suti ni beikali. Jenzuda. Hungry person will eat any food regardless of the source. Gen Z, my foot. The guy's likable with the way he dresses and also his way of doing things with lot of confidence. Pora asinunuliwe. Hata zile mbio huyu Kasmuel jamaa alitumia pale taos kwa maandamano zilishtua hadi marehemu. Tom Mboya pale archives, it was clear he is a traitor. Amja notice hata statue imesonga-songa kwa mlango ya archives. These are Kenyans reacting. Hey ya, Tom Mboya, it's time for time, Dr. Murara Kibaso Senior too. This guy wants money. He should watch his drinks and food very carefully, or he should take nothing at all. Gen Z, insert Pastor Nganga voice, mchezo ya town. So in short guys, vile Kasmuel ameweza kupatana na Osoro, hiyo kitu imeleta mixed reactions pale kwa mtandao.
Osoro mwenyewe ame disable comment section, nobody can comment. Now people have taken pictures, they are posting now and then. I know, maybe inaweza kuwa ni propaganda. Atukatai watu kumingle. But I think the reason as to why people wame judge Kasamweri, it's because Sylvanus Osoro belongs to UDA or belongs to the government. And definitely many people wamefikiria kwamba enda ikawa ni President Ruto amemtuma Sylvanus Osoro kuongea na Kasamweri. So I don't know, even though Wakenya wamefikiria, now through the comment section you can see clear like Kenyans are tired, Kenyans wameona like unikana kwamba wanadanganywa, wanatumikwa, pia vile vile kwa mtandao tumeona Masterus mwenye alikuwa anapigania wa Kenya, leo hii anapigana na Morara. So I don't know, yani baka mimi mwenye hata nimefikia mahali niko zile za, ni nini inaendelea? I never expected Kasamweri pia to meet with Sylvanus Osoro. But at the same time, guys, meeting, it doesn't mean like wamenunuliwa ama wameenda. You can meet and discuss maybe other business. But as long as wengine wanasema, as long as you're on the side of wanainzi unawapigania, you don't have to meet your oppressors. Wanawaita oppressors ama wanawaita ajeyo jina kizungungumu. So I think Kenyans wamefeel like wamekuwa betrayed kutokana na zile posti mingi mingi za Kasamweri. And now, right now, wakati una search Kasamweri, Kasamweri is trending, is popular. Now, Facebook ukisearch hata picture zake ndio zinakuja za kwanza, in fact. So, I think Kenyans, unaona, ukisearch ndizo hizo zinakuja za kwanza. Hakuna picha zingine zenye zikuji. Kasamweri ndio zinakuja za kwanza. Is trending in Facebook. Kasamweri ndio ana trend right now. So I think Kenyans wamesikia uchungu, wamesikia vibaya vile Kasamweri ameweza kupatana na honorable Sylvanus Osoro. Wengi wanasema kwamba hawa ni nzai na wasumbua. That's according to Kenyans. Ni nzai na wasumbua wanatitaftia wakipata chakula ni hivyo. I don't know what's your take, guys. Personally mimi sitaki kuwajudge. Staki kuwa judge like mbona wakapatana, maybe they were discussing something iko very important. It's not, it's si lazima ikuwe wakipatana kwamba ame betray Kenyans. Although Kenyans have seen how wame react, hata Sylvanus Osoro vila ameweza kufunga hizo comment section, watu wame react yuko wanasema Sylvanus Osoro afungue comment section so that people can comment freely. So I think Kenyans, they feel like Kasamweri amewa betray kinda. But sitaki mimi kumjudge, sitaki ni mjudge because we don't know kitu wenye walikuwa wameenda kudiscuss, na we don't know the reason as to why walienda kupatana. So sometimes wa Kenya tusikue watu waraka wa kujudge, although najua minds za Kenya including me na kuanga, bwana, yani mnaona tunapigania hivi, tunafanya hivi, alafu we unaenda kupatana na huyo mtu ambaye juzi juzi tu alikuwa anaongelea airport akisema yeye ana support ya Dani chukulie. So it's something inauma, but inabidi tu tuzoe. Nothing we can do. Ama nini tunaweza fanya. Anyway, to Team Cyprian, do you think Kasamweri anaweza kuwa mituuza? Ama wewe mwenyewe, do you think it's okay yeye kupatana na honorable Sylvanus Osoro? Na Sylvanus Osoro mkijua vizuri ni mtu wa Ruto. Huyo ni mtu wa mkono wa Ruto. Do you think it's okay for Kasamweri kupatana na yeye? Hapo kwa comment section tueleze angalau tuweze kujua what do you think about Kasamweri. Thank you guys, much love. Na wale nitakuwa nimekosea naomba msamaha, but I'm here to inform you what's really trending, what's popping in. Mimi kuleta video hapa, kuna wengine wananiingilianga, ni kama upendi Kasamweri, ni kama si eti simpendi. Me, I'm here to give you what's trending. So you don't have to be personal. Ufai kukua too personal to me, ama uwanze kunitusi, ama kunisomea like you. Mimi ninawalete ile habari ambayo ina trend. Kama sasa hivi ukiingia Facebook, Kasamweri ana trend. Nimeamua kuwaletea hapa msikie. Hata ya Masi Tarusi venye wamepelekana na Masi Tarusi venye anasema about Morara, next thing yo inakuja. So guys, continue subscribing so that usiweze kupitwa na any news from Cyprian TV. Nawapenda sana. Mungu awabariki, abariki mpaka familia zenu. Yale maombi yako ambao umekuwa ukiomba kwa muda, Mungu ayajibu. Na everything you do, always trust in God and always
put God first, now trust in the process, guys. Don't give up. In this life, we all go through hell. But at the end of the day, we say, thank you, Lord, I'm healthy. My family, they are okay. That's the only thing we want. Because the economy, when you tupeleka manze, we cannot afford to cry. We all have to smile, hata kama tunapitia magumu yanakaaje. So to Team Cyprian, nawapenda sana. Always put God first. See you in our next video.